anasema kama mke wake yani anatoa harufu, anatoa harufu yani ndio inakuwa hata vigumu wenyewe kufanya tendo la ndoa. Mimi sipendi hata kusema tendo la ndoa, kwani kuna wengi ambao wanafanya hilo tendo na wako kwenye ndoa. Sasa ndio anasema atafanyaje? Alafu kwa wakati mwingine wao akijikaza afanye ile tendo inakuwa kama inabidi apeleke mawazo sehemu nyingine kwa kujikaza. Jamani, karibuni tena kwenye Asof TV. Kama kawaida yenu ni Dajane, mama Jane Masimango yuko hapa. Nimewaahidi yani tutaendelea tu na maprogramu mbalimbali. Na hapa leo jamani tuko tu Stockholm. Leo ningependa tuzungumzie kidogo juu ya sijua anasema sexualite, sijua anasema mambo ya sex, hata kwenye Swahili sijua anahitaji. Kama wenye wanajua, mimi niko mwalimu yani nafundisha mambo ya sexualite. Hiyo ndio domene yangu na hiyo ndio niko na diploma. Ile wanasema mkiswidi sexual plisare ama na forebiga hivi, lakini sexualite ndio domene yangu, na ndio maana nipenda leo tupate hata muda kidogo ya kuzungumzia yani hiyo ni mambo ambayo naleta vurugu sana katika jamii zetu, na tunajua mara nyingi huwa tunakuwa tunainegligee, lakini nafaa tukuwa tunaipatia fasi na umuhimu. Inakuwa mara nyingi wanasema kama sexuality nyumbani haifunke, na inatokana na For Holland. Yani kuna For Holland zingine wanasema kama sex inakuwa kama inapewa nafasi ndogo. Utakutana yani kurelation bibi na bwana, yani wanakuwa kama hawako, hawana projet d'ensemble, wanakuwa kama sijui nini, relation tunakuwa na base juu ya sexualite. Na ndio maana kama sexualite sasa inakuwa kama haifunki, haitumiki vizuri, yani mambo iko vizuri, ndio unaona kabisa moto inawaka. Na kwa kusema kama sex ni ya muhimu katika relation, hiyo pia ni kweli, tusiwe tunadharau. Na ndio maana wanasema kama kwa watu wawili, mke na mume, nafaa kuipatia fasi ya umuhimu. Na kama mtu anasema mambo ya sex, si kama ni kwamba ni mke na mume tu, yani wanasema mili miwili ingiane. Sex mtu anaweza kuwa anaifanya kwa aina mbalimbali. Inakuwa wanasema ya mikono, inaweza kuwa wanasema katika yani kubusu, kupana yambi, yote yani wanaweza kuitia katika kufamilia moja ya sex. Ndio maana anakuambia kama sex lazima tuipatie nafasi. Hata kwa wenzetu wa Kristo katika Biblia, Mungu alipatia sex nafasi yake. Yaani ni muhimu, tusiwe tunadharau. Na kama hapo leo nakuwa kama mara nyingi watu wanasema kama mtu anaweza katafuta msaada, kama inakuwa kama ni kotea we mpapa ama kotea we mama, kama kuna hizo tatizo fulani mtu anaweza katafuta msaada mahali mbalimbali. Kama leo tulikuwa tena na hiyo mafundisho katika lugha ya Kiswidi, lakini kasema mimi mwenyewe nitadoea. Najua kama tutakuwa na invite ambao tutadebatre nayo hiyo maneno ya sexuality ama sex. Afu kuna kesio fulani ambayo nilikuwa nataka nichukue yani nizungumzie hapa kwa Kiswahili. Nafikiri mko wengi ambao mliandika kwenye Asof TV, na wewe mwenye ujaandika unaweza vile vile kutuma maswali yako, kuna tuma SMS, namba ya simu iko 00 46 70 099 1525. Hiyo ndio namba ya simu, unaweza ukatuma SMS ama vile vile unatuandikia tu, hakuna shida. Kama kuna mwenzetu mmoja hapa, nafikiri ni baba ndio ameandika, anasema kama mke wake yani anatoa harufu yani ndio inakuwa hata vigumu wenyewe kufanya tendo la ndoa. Mimi sipendi hata kusema tendo la ndoa, kwani kuna wengi ambao wanafanya hilo tendo na wako kwenye ndoa. Sasa ndio anasema atafanyaje? Alafu kwa wakati mwingine wao akijikaza afanye ile tendo inakuwa kama inabidi apeleke mawazo sehemu nyingine kwa kujikaza tu. Sasa ndio nilikuwa nasema jamani, kama we ni baba unamwona kabisa mwenzako anatoa harufu,
mtu ambaye unasema ni mke wako, mnaishi pamoja, pourquoi pas kabisa, usitafute nafasi ya kumueleza. Sasa unaulizwa utamueleza wakati gani? Nasema mtu anaweza kujikaza. Inaweza kuwa hata sasa mko mnazungumza barazani, ama sasa mko chumbani, ama sasa mko mnaoga, mko chooni, unamueleza mwenzangu wewe ni hivi na hivi. Nasikia kama siku hizi hauko gisi unakuaga. Yaani kitu kama hicho naona kama mtu kabisa unaweza. Afu nyingine kama wenyewe wana nyingine ambayo tuko nao sisi wa Afrika zaidi, mara nyingi huwa tunajiosha sana. Unaona mtu mwingine anajiosha na vitu ambavyo havihitaji. Havihitajiki yani. Na hiyo yote ndio nafanya kama unasema balance inakuwa kama inacheza. Inacheza. Hii ni kidogo tu nilipenda ni wadoee, lakini najua mambo zaidi juu ya sexuality tutaiongea hapo mbele. Hii ni kidogo tu, na kama vile vile kuko maswali, kuko nini, yani mtu anaweza kutuma SMS yake. Hiyo nafikiri dada Limo, dada Amina umenipata, Dala Rose. Nafikiri mko wengi ambao mnafuata bila kusahau Bernadette Catering. Mnajua karibuni mwezi wa kina mama huko hapa. Najua nyote vraiment hamtatuacha darishka. Najua na huko unatufuata kama kawaida. Na hapa nataka niwamkaribishe kaka yangu Hermes. Ye ni fondateur wa organisation HHA hapo Burundi. Dernièrement mulitoka kupata programme na Dabiju Burundi, na kusalimia Dabiju Danasi na kaka Wisam hapo Burundi. Nataka nimkaribishe kaka yangu Hermes. Karibu tena. Nashukuru dada yangu kitu gisu ya gisu nimekuja hapa kwa hii TV yenyewe na kuja kuzungumza mambo ya nchi yetu. Nashukuru sana kuwa na wewe hapa pia. Sasa kaka Hermes, wewe ngoja utawaeleza wa. Sasa mimi nauliza kaka Hermes, wewe ni mkaji wa wapi? Nataka kwanza uelezo wenzetu ambao wanatuangalia kwenye Asof TV. Mimi kawaida niko mzaliwa wa Burundi na naika Burundi, alafu na pengine naishi. Na kazi yangu ambayo nafanya ni niko kiongozi wa Human Health Aid Burundi, ambao ni shirika ambalo linatumika kuhusu kusaidia wakimbizi na watu ambao wako hawajiwezi, pia na watu wenyewe kuna ukimwi. Sasa kaka Hermes, wewe ni mkaaji wa Burundi na uko fondateur yani wa HHA. Naomba ueleze ambao wanatutizama, HHA ni organization ambayo hiyo kwanza maana yake. Hapa naona iko hilo anasema iko abrégé, kurefu ikoje? HHA maana yake ni kusema kwa kifupi, alafu kwa urefu ni Human Health Aid Burundi. Maana yake ni shirika ambayo liko RGC Burundi. Kazi ambayo tunafanya ni kazi ya kusaidia kwanza wakimbizi. Kingine ni kusaidia watu ambao wamekutana na magonjwa mbalimbali pamoja ndani wa kama watu wenyewe wako na victim ya conflict. Human Health Aid ambayo ni shirika limeshakuwa liboriwa na government ya Burundi tangia mwaka wa 2008. Na kati tunafanya mbayo haswa tunafanya kazi ya humanitarian, maana yake kazi ya kusaidia watu ambao kuna na problem ya vita, problem ya disaster, maana ya disaster, na watu ambao kuna problem mbalimbali. Sasa gisi mimi naelewa kwa kwenda kwanza kwa kazi yako ambayo unafanya huko Burundi, hapa Sweden unakuja kufanya nini? Naona we ni mwanafunzi ama vipi, ama ulikuja hapa kikazi? Kweli kabisa nimekuja hapa kama mwanafunzi. Nimekuja kwanza hapa niko nafanya program ya PhD, na hapa tumekuja kwenye university pale ni kufanya research ambayo imemalizika leo, maana yake nitapasha kurudia kama kesho nyumbani. Afu kaka Hermes, hapo mimi naona nyinyi mnatumika Bujumbura na vile vile mnatumika Kongo. Unaweza kutueleza Kongo ni sehemu gani ambayo unatumika na Kongo yenyewe mnafanya nini huko? Human Health Aid inatumika ambayo na zingine shirika zenye iko local. Maana yake ni kusema kwa nini shirika ambazo zinaishi kama Goma na Bukavu. Tunatumika nao kutoka a travel ya program ambayo inaitwa Aslam Seekers Health Service. Maana yake ni program tumetia kuboda ya kupokea kama wageni, maanake wakimbizi wanakuja Burundi, tunasaidia kwa kuwapokea na kwa kuangiza watu wajue namna ya kuwapokea, wajue penye naenda. Hiyo ndio shirika ambayo tunatumika nayo, na hiyo programu yenyewe tunatumika na watu ambao wanaishi Konga haswa, kuwafuata watu na kuwa kuja nao mpaka wale wakimbizi wanakuja Burundi. Hiyo programu yenyewe ndio tunatumika nao Kongo na DRC Kongo hapa Bukavu na Goma.
Sasa kama nikikuelewa ama nituweze kuelewesha ambao wanatutizama, sasa hapo Burundi mnatumika na wa refugee kongole wenye wako Burundi ama mnatumika njoo na wa Burundi hapo? Asiyo kusema tunatumika na refugee kongole, tunatumika na pako wenyewe wakimbizi weko Burundi, wenyewe wakongomani kabisa tunatumika nao, ni kweli. Lakini pako wengine wakimbizi wenyewe wamekimbilia nchi, maana yake le déplacé interne, na wengine tunatumika nao. Tuache na hivyo, pako wengine wakimbizi ambao wamekimbia nchi mbalimbali kama Makongo, ni Warundi au Marwanda. Kama kwa mfano wanarudia Burundi, tunawapokea, tunazungumza nao, tunawasaidia, tunawapa yenyewe tunatafuta mara ya kwanza. Alafu hapa sasa ni kazi ambayo tunatumika na zingine NGO, kwa mfano UNPRA, ni shirika ambayo ya government na UN, ya UN. Ni kwa sisi msaada wetu ni kutuma ambayo watu wanaweza kuwapa food aid kwa mfano, au watu wanaweza kutoa watoto au kusaidia wamama wenyewe wajawazito. Hiyo ndo kazi yetu tunafanya kule. Sasa Papa Hermes, nataka ni hii ni question aliniambia Daza Wando, ametuma question kutoka pale Uvira. Daza Wando ni coordinatrice wetu Uvira. Sasa anauliza ikoje nyinyi mko deja Goma, mko deja Bukavu, afu juu ya kupeleka Uvira, hiyo mpango iko aje? Coordinatrice anapenda ajue. Sisi kitu ambacho tunafanya ni kuzungumza kwanza, alafu tunatafuta wa partners pale pale. Tunawaambia gisi tunafanya na donors wetu, alafu tunafungua office kule. Kama nataka wale wa partners wote kwa bora zaidi, tutakuwa na shirika hizo zinatumikia pale pale. Tunajuana deja. Na wengine wanakuja tunawapokea, alafu tunazungumza namna ya kupanua programu yetu. Itakuwa bora zaidi. Kwa gisi mimi na comprendre wewe ukishuka hapa utaenda kamata contact na coordinatrice wetu kule Kongo. Kweli kabisa, mimi napenda tuzungumze naye, tuikae naye, alafu tumwambie kitu tunafanya, tumwambie na watu wengine watumikia kule, na yeye tuingie ndani, itakuwa bora zaidi. Afu tena hapa kwa kumalizia, nataka tu nikuulize comme conseiller ou bien moya, sijui kama niseme conseiller ou bien encouragement, unasemaje kwa diaspora yenye iko hapa, ça peut être diaspora congolaise, burundaise, na yo pourquoi pas wa pays ngine, kubambia juu ya vitu iko napitika kunyumba koma, tutaikala hapa tunafunga tu mikono, nyinyi mnafaa kazi kule, ama mtaweza kuwa na besoin ya collaboration yetu kote ya si benye tuko deja huko kwa Europe? Kitu ambacho naweza kusema kwanza, ni furahi sana. Mimi nishapenda mara mingi kama diaspora wenyewe ni watu ambao wanatumika, hawatumikie mainchi ambazo zimewapokea, lakini wanatumika kwa ajili ya inchi ambazo wamezaliwa nayo, mara mazulikia nayo. Maana kusema nini? La diaspora congolese, la diaspora burundese, la diaspora rwandese, hata diaspora yoyote, ni lazima ikumbuke kwanza penyu wametoka. Cha pili, kila kitu wanafanya ni lazima wakumbuke kwao. Na ndio maana mimi nafurahi sana nikiona kama unafanya jambo la namna hivi, na mnakumbuka kufungua manani maofisi kwenu na kutumikia mainchi yenu, ndio iko kawaida na watafuta inataka sana. Hapa mimi naambia shukuru sana, na kazi mnafanya ni jambo la maana sana, na tunapata kutoka kama inchi nyingi za Afrika zinahitaji kuwa develop kutokana na diaspora yenyewe imeshapata ingine imeshapata ingine kutoka nje. Mimi nashukuru sana kwa kazi mnafanya, na nadhani kama hii kazi imeshakuwa na ilikuwa na free wima inchi yenu ambayo umetoka iko. Kwa hiyo impression Swede uliona aje, klima ulifurahia ama iko ai? Swede ni kama nchi zingine za Ulaya, japokuwa watu ambao ni watu wengine wasema kwa watu wako wa Kenya, ni watu ambao wako na wanapenda wageni sana, na ni watu wanafanya wako na bidii ya kutumika kwanza. Hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema, Ulaya pote wanafanya hiyo kazi, lakini sana ni exceptional. Ndio maana nasema hivi, kitu ambacho mnafanya hapa na kitu kisa watu wako ni kitu ambacho kinaweza kaendelesha inchi mbele, na ni kitu ambacho sisi mainchi wa Afrika tunapata kukamata kama mfano. Sisi tutumike kama wenyewe na tuwe na uwezo, tuwe na upendo tena. Hiyo ni jambo la maana sana. Kwa kumalizia tena, ni question moja hapa ambao alinitumia, nasema asove natumika na bajene, njoo anasema koma kama wanakuja leo Bujumbura, inaweza kuwapokea kule kwenda kufanya stage ama kama baitidia wanasema no, tunapenda tushuke Bujumbura pour un mois, unaweza kubakaribisha kwa organisation juu bapate kuangalia terrain bafanye stage yabo kule, au unasema HHA ni shirika ambacho limesha songa mbele kwanza, mara ya kwanza. Tumeshatumika na diaspora mengi sana, na watu wazungu wanatoka nje kufika huku Burundi. Kitu hata wageni wakitoka huko wanakuja kule, tutawapokea kama kawaida. Tutawatembeza faisi wenyewe nataka. Kitu chenye nataka tutawaongoza. Hata ikiwezekana kama nataka kufanya, maana yake internship, sisi tuko karibu, tuko tayari kuwasaidia kila kitu.
Okay, mnasikia Dede, unasikia Yusef, mnasikia. Donc iko hapa mkitaka kushuka Congo kwenda kufanya Burundi kwenda kufanya stage iko hapa ya Papa Hermes Bujumbura. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, sijui kama uko na neno ya mwisho unaweza kusema kumwambia Dajanine kule Gotland Mabuja. Sijui kama uko na neno ya mwisho unaweza kuambia ambao wanatufuata kwenye Asof TV. Kitu ninachosema kwamba la diaspora est toujours à l'œuvre dans leur pays. Je vous encourage à développer davantage. Je vous encourage à penser votre pays, à partager vos pays d'origine. C'est déjà un grand pas que vous êtes en train de faire. Appliquez ce que vous allez, ce que vous avez appris au niveau des pays hôtes chez vous. Ça c'est le meilleur que je vais vous souhaiter. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse, mon frère. Merci beaucoup, madame.